kali, kibanda moto, kibanda watangazaji hatari, mitume ready. Nataka hawa jamaa watambulishe kwa majina mafalsa wao, ujue ni kina nani. Si ndio? Wacha nikuachie hiyo kazi. Itakuwa fresh. Wacha nianze na wewe ndugu yangu hapa, sema jina haraka haraka na useme unafanya kipindi gani. Pale kwa redio. Jibu. Mimi naitwa Derek Shilama, chapuo la vijana. Kuja hapa. Kuja. Usitoroke kwa kabu. Ni chapuo la vijana. Yes, usitoke hapo, tulia hapo. Twende. Basi kwanza hiyo. Haya, twende tuanze hapo. Jina na kipindi. Mimi naitwa Monique. Huyo ndio anadili na vijana ama youth kama nyinyi hapa hivi. Wewe ni mrembo wa Selebuka. Wewe ni nani? Mimi naitwa Ali. Yeye wako kwa news, mwandishi wa habari. Unamwona vile anaweza? Mrembo kweli kweli. Mrembo mwingine unaitwa nani? Naitwa Virginia. Mrembo ya habari. Asante. Mwingine huyo? Naitwa Tina, mrembo ya habari. Thank you. Aya, mwingine? Hamjambo. Naitwa David Kipeo, nafanya rumba. Almaarufu le president. Rumba Eza. International. Kila siku ya sato kuanzia saa 7 hadi saa 10 rumba Ezala. Wewe baba? Wewe Abraham? Nafanya meza ya habari. Asante. Mzahulu? Mimi naitwa Fred na mtemi kwa kwenye meza ya kimasomo. Asante. Mtangazaji wa kimasomo kila siku ya wiki saa 2 hadi saa 6 usiku. Yes. Kuja hapa mbele. DCI Amson Changando, meza ya habari. Asante sana. Haya, rudisha hapa kisamea. Huyo mmoja, huyo bingwa hii. William Mboka, production. Production. Huyo ni producer wetu. Ya, super DJ Mzalendo. DJ Mzalendo, asante sana. Ndugu yangu hapa kofia, unaitwa nani? Mimi naitwa John Matere. Mitume Breakfast. Huyo ndio mtangazaji wa kipindi cha Mitume Breakfast kila siku kuanzia saa 11 asubuhi hadi saa 4. Wengine wako studio. Mimi ufanya hivyo. DJ yangu ufanya na kufanya. Mitume FM loud indikia. Mimi usema hivyo. Hiyo sauti ni yake. Huyo ndio producer wetu. Huyo ndio producer wetu anaitwa. Nikusaidie jana ndugu yangu.